This is Covenant TV. This dance is not a barrier. This is Covenant TV. This dance is not a barrier. Lioness, it is coming out. Na muda umewadia. Habari ni kwamba Lioness, no more limits. Ni kongamano kubwa litakalounganisha watu kutoka sehemu mbalimbali, tukiongozwa na baba wa washindi, Dr. Apostle Vincent Mkala, mwanzilishi wa Lioness Ministry na rais wa Lioness Ministry, President Elizabeth Kimaro. Sijamaliza bado. Atakuwepo mwalimu Rachel Masi, Apostle Gladys, mchungaji Lugambwa kutoka Bukoba, Prophet Dominic Mwinyuka kutoka Morogoro, Prophet Luambano kutoka Dodoma. Watumishi mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania watakuwepo kwenye kongamano hili la kihistoria. Ni kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 12 ya mwezi huu wa 12 mwaka huu 2021. Kila siku kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni, chakula cha mchana na usiku pamoja na malazi vitakuwepo. Wanawake wote kuanzia miaka 15 na kuendelea mnakaribishwa. Lioness No More Limit itafanyika katika ukumbi wa Victory Faith Church, Arusha Kijenge Mwanama. Na kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia 0785 581 474 au 0784 842 200. Itapendeza sana. Tukikutana wote, Lioness No More Limits. Victory Faith Kijenge Mwanama katika jiji la Arusha, Afrika Mashariki, na tunakutana tena katika No More Limits, Lioness No More Limits season ya 16 special edition. Na leo ikiwa ni siku yetu ya 4 tunakutana hapa. Tulianza Jumatano katika maandalizi ya seminar Lioness, tukaje Alhamisi ambayo ilikuwa ni day 1, jana ilikuwa ni day 2, na siku ya leo ni day 3, na tumeendelea kunguruma hapa. Mambo yameendelea kuwa mazuri kabisa, lakini pia tukushukuru wewe ambao umechagua kututazama na kufuatilia seminar hii kubwa kabisa ya kimataifa kupitia Covenant TV, na tunaamini kabisa kwamba umefikiwa kwa namna moja ama nyingine. Tunakutana tena hapa na masimbajiki wakiendelea kunguruma. Jana tulikuwa na masimbajiki kutoka Dodoma, kutoka nchini Kenya na katika jiji la Arusha. Leo pia tuko na masimbajiki kutokea Singida, tuko na masimbajiki kutokea Monduli, lakini pia tuko na simbajiki kutoka katika jiji la Arusha. Lakini nikwambie kitu kimoja kizuri, ni kwamba siku ya leo tutakuwa na surprise kwa ajili yako mtazamaji wa Covenant TV. Ni surprise gani hiyo? Endelea kubakia na sisi katika special edition ya Lioness No More Limits season ya 16, na leo ni day 3 ya seminar yetu. Kama kawaida, founder Lioness Dr. Apostle Vincent Mkala ameendelea kutoa masomo mazuri kabisa, lakini pia tumeendelea kuona walimu wengine. Na kubwa ambalo limeendelea kusisitizwa katika semina hii ya 16 ni kumsaidia mwanamke kuweza kuinuka kiuchumi. Shalom Juliet. Shalom Lioness. Shalom. Amen. Karibu katika Covenant TV. Asante. Kwa yule ambaye anaanza kuona kwa mara ya kwanza, natamani kujua simbajike unang'aa, unatokea wapi na huu ni mwaka wako ngapi ukiwa unahudhuria semina hii ya kimataifa ya Lioness? Mimi natokea Arusha, na hii ni semina yangu ya 6, kama sio ya 6, ya 7. Mhm. Mm-hmm.
semina yako ya sita au ya saba. Kwa ufupi sana tuweze kufahamu kile ambacho Lioness imeweza kukusaidia mpaka leo tunakuona ukiwa hapa na uso wa tabasamu, lakini pia tunashirikiana pamoja katika Lioness ya 16. Lioness imenitoa imenitoa kichakani kweli kweli. Viko vichaka vikubwa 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 vya kutisha. Ambapo niliishi labda miaka 26 na 27. Lakini kutokana na yale mafundisho. Baba yetu aifadhiwe sana. Amen. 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 Yaani mimi nikiulizwa swali, sio kwamba pata vitu, nimepata vitu vingi. Mimi najua. Lakini kikubwa ambacho naona mimi ni akili kubwa. Akili kubwa. Na sita, mimi naamini 2022 baba mwenyewe atakuwa surprised sana. Sana sana. Tunamuona mwanamke akiwa amekasirika, akiwa na hasira, akiwa na uchungu kwamba kwa nini nimetumikia hapa kwa muda mrefu. Mimi nilikuwa na hasira, nilikuwa na hasira zile za kimya kimya. Yaani zile hasira ambazo namweza kumuita mtu nyuma nyumba huko kamnyongea. Wewe huyo? Mimi hapa. Hujai kumnyonga lakini mtu. Ashukuriwe Mungu. Lakini baada ya mafundisho nikaona hasira zinakaa kifuani mwa mpumbavu. Nikasema mimi na akili nyingi. Kwa hiyo ukatoka kwenye ule upumbavu. Natoka kwenye ule upumbavu. Na nilikuwa na uoga wa maamuzi. Uoga wa kufanya vitu. Uoga wa kusema ile baba amefundisha juzi kwamba huku kuna yaani saa nyingine baba akifundisha natamani kusimama lakini aonekane mama alitakuwa mtoto. Unaona kama utakuwa mtoto msumbufu. Yaani ule uoga yani inaonekanaje? Jamii inaonaje? Watasemaje? Sasa siku moja baba akafundisha bwana, akafundisha akasema lazima mtu uwe jasiri. Alivyosema tu lazima mtu uwe jasiri. Utegemei mtu Hilda. Kweli umeolewa na mume. Anakuita sweet huko mke wangu, mke wangu. Baby. Baby kitu gani mandazi? Lakini my baby sijui manyanya. Honey. Lakini watoto ukiangalia kwenye akili. Sasa mtu ambaye ajali watoto wake wewe atakujali kweli? Ni ngumu. Lakini baada ya baba kufundisha. Akina yangu ni nyingine kabisa. Amen. Na nikiwa na shida yote mpaka niseme. Naweza kusimama na hiyo shida mpaka ikaenda. Wow. Yona mimi nakujaga kanisani, nakujaga kwenye prayer, najitahidi nakuja kwenye mkesha. Lakini jinsi ninavyoonaga dadi anavyoomba usiku wa manane. Mungu amhifadhi kweli. Amen. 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 Mungu amhifadhi. Na nawaambia wanawake jamani, wanitafute tu. Juliet. Wanitafute tu Juliet. Simba jike. Simba jike. Mpambanaji. Jasiri. Shujaa aliyetoka. Hasira umeshinda. Kwa sababu hata una mpango tena mtu akudhi uwezi tena kwenda kumnyonga. Kwa sababu mimi watu wakinisema. Hivi kwanza ile nikuulize swali, ulishawahi kuomba wewe uingie majaribuni? Ulishawahi kuomba ile swali? Yaani kila jaribu likija kuna mahali unaenda. Kuna favors zinakuja. Ukishinda tu. Yaani kwa prayer lakini sio kwa kupigana. Sio kwenda kunyonga mtu nyuma ya nyonga. Hapana. Nimentisha ujue. Mimi ni mpole sana lakini sio mpole kivyo unavyofikiri. Amen. Nimefurahi Juliet. Kuna mambo mengi za kuja kuzungumza. Tuko na Simba Jike pia kutokea Monduli. Oh, the way kutokea Monduli kwa Masai. Shalom. Shalom, shalom. Karibu. Asante. Tunaona unatoka katika family. Kwanza nilikuangalia tu ukizungumzia Monduli najua kabisa kuna mahali ambapo waga mwanamke kule mwanamke ni anagandamizwa. Tupe historia yako kiufupi kuhusiana na Lioness pale imekufikisha, lakini pia hali ya huko ulikotoka ilikuaje na sasa hivi baada ya Lioness mambo yakoje? Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu na pia ninamshukuru baba washindi. Hivi kwanza kabla hujaendelea ni mambo ni mheshimiwa. Mheshimiwa. Wow. Tuko na mheshimiwa pia. Kwa
kwanza mimi naitwa kwa majina yangu. Happiness Sabore. Na Mungu amenijalia mimi ni afisa mtendaji wa serikali. Lakini mbali na afisa mtendaji wa serikali, nimeweza kugundua mambo mengi nje ya afisa au nje ya kuajiriwa, kwamba bado naweza kufanya vitu vingi nje ya kuajiriwa tu. Sawa. Lakini nakumbuka mwanzo kabla sijajua kwa habari ya huduma ya Lioness. Nilikuwa naona kama labda hiyo kazi ingenitosha peke yake. Labda ningeweza kusomesha watoto, labda ningeweza kuvaa kwa hiyo kazi, labda ningeweza. Lakini baada ya kupata mafundisho ya baba, niliweza kujitambua kwamba ninaweza tena kufanya vitu vingine kwa nafasi nyingine, na nikaweza kujisimamia pia peke yangu na nikajua nafasi yangu iwe ni kwenye ndoa au mahali popote. Lakini pia kitu ambacho namshukuru Mungu, nimeshinda sana Hilda, nimeshinda machozi ya mwanamke. Machozi ya mwanamke. Hebu kwanza tuambie mwaka ngapi unaifahamu Lioness? Mimi huu ni mwaka wa 5 sasa. Mwaka wa 5. Tangu nimeifahamu Lioness Ministry. Tuambie machozi yalikuwa kwa eneo gani sana? Machozi yalikuwa kwenye ndoa. Wakati mwingine ilikuwa kukutana na kikwazo kidogo tu, unajikuta unalia. Kwa sababu unaona kama sasa unapakwenda, unapakuna la kufanya tena, kama vile uwezi. Lakini baada ya mafundisho ya baba kuhusiana na mwanamke kutoka kichakani sawa na Yeremia 4:7, niliweza kugundua kwamba naweza kusimama. Iliweza kujua kwamba sito naweza kunyamazisha machozi. Iliweza kujua kwamba mimi sijaletwa duniani kwa ajili ya kulia na si kwa ajili ya migandamizo. Nikatambua nimekuja duniani kwa kusudi la Mungu ambalo ni kumtumikia na kuishi kwa furaha pia duniani. Nikajua kwamba sijaja nilie, bali nimekuja ufurahie maisha na niweze kumtumikia Mungu pia kwa uhuru. Uliwezaje kwanza kushinda? Yaani ulitumia kanuni gani baada ya kukutana na Dr. Apostle Vincent? Niliweza kushinda kwa kuyafanyia mafundisho kazi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo 1:21, tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tuwe pia watendaji. Niliweza kuyashinda hayo kwa kulitendea neno la Mungu kazi. Lakini pia kwa kuomba, kwa kukesha, morning glories, hivyo. Sasa najua una nafasi kubwa sana serikalini, tayari ni mheshimiwa, lakini pia ni Lioness mwenye nguvu ambaye umeshinda. Unawasaidia kuwafikia wale wakina mama ambao wanakuzunguka kwenye jamii yako, sababu tunafahamu jamii ya Wamasai kidogo kuna hiyo. Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba wakati mwingine tunapokutana kwenye vikao vya kijamii naweza kuzungumza. Lakini naweza kupata hizo fursa wakati mwingine labda kama pia baba hawapo kwenye vile vikao, sababu anaweza kuona kwamba mbona kama huyu mtu anawafundisha wake zetu kiburi. Unajua kwa mtu ambaye bado hajakombolewa, hata ukimwambia mwanamke unaweza kuishi bila mwanaume, yule mwanaume akikusikia anaweza akafikiri kwamba labda unamtrain mke wake awe mkorofi, awe na tabia mbaya. Lakini Mungu akinipatia kibali naweza kuingiza vitu, hata kama ni kwa uchache, lakini najua neno la Mungu halianguki bure. Amen. Amen. Karibu kutokea Singida, Singapore. Bwana Yesu asifiwe. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Amina, karibu katika studio za Covenant TV. Asante. Kwa majina yangu naitwa Bahati. Kutokea Singida. Hii ni Lioness yangu ya Lioness ya saba. Natamani sana kujua ni uliwezaje kuitambua semina ya Lioness mpaka sasa hivi ni mwaka wa 7. Nilitambua kupitia mshindi ambaye yuko hapa base. Alinieleza kwa habari ya Lioness. Lioness, faida za Lioness. Nikatamani kwa mara ya kwanza nilifika 2014. Wow, 2014. Ukaja. Hem, tuambie mara ya kwanza kabisa ambapo ndo bado uko kwenye vichaka, uko katikati ya wenyeji, kwenye migandamizo. Ulipofika hapa ni wakati mafundisho yanaendelea, kuna kitu gani ambacho uliwahi kukihisi ambacho mpaka leo unakumbuka? Kitu kikubwa ambacho nilijifunza nilipofika hapa. Yaani ile mara ya kwanza kabisa.
niliona wanawake wajasiri. Wajasiri sana. Nikapenda hata huyu Juliet. Hata leo nilimwambia nakupenda nikampa high five. Kwa hiyo niliona watu wengi ambao wameshinda lakini pia wana furaha. Yaani hawana machozi. Japo mimi nilipofika nimwaona hivyo kwa majasiri. Ila mimi kidogo nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa na machozi mengi. Lakini ukakutana na majasiri. Na majasiri. Watu wenye furaha. Watu wenye furaha. Ikawaje mpaka sana wewe sasa hivi leo tunazungumza na ukiwa jasiri mwaka wa saba. Nimejifunza. Tumepata baba. Apostle Vincent Mkara. Mpaka ukiona leo sina machozi. Nimejifunza kile anachoachilia kwenye madhabahu, yani mtu hutaki kianguke hata kidogo. Unakitendea kazi. Na hata leo niko hivi, hata na ujasiri, lakini ujasiri mwingine mimi kwangu umenisaidia pia kuweza kuwafikia watoto wa kike hasa wa mashuleni, kuwafanya wajitambue. Kwa mfano kule na kufanyia kazi, maana niko nafanya kazi ya serikali. Hey, lakini kuna watu wa serikalini tu hatari kabisa. Ni kwa afya. Kwa hiyo wabinti wengi wao wanaletwa pale hospitali kwa ajili ya kufanyiwa check up. Kwa wanapokuwa kwa ule umoja wao huwa naitumia hiyo fursa kusema na mabinti. Nawafikia mabinti na waelekeza kujitambua. Basi Mungu ni mwema, naona walikuwa wanafeli. Toka nimefika kutoka chuo 2016 maana nilienda kuongeza elimu kidogo. Niliporudi wana historia ya kufeli, hamna mtoto wa kike aliyekuwa anafaulu. Lakini toka 2016 nikaanza kusema nao mpaka sasa hivi watoto wanaenda form 5. Kwenye hilo mimi najivunia sana na mbariki sana Mungu. Amen, amen, amen. Semina leo ni siku ya tatu. Lakini nikukumbushe mtazamaji ambaye unatazama, unaweza pia kutuambia kitu gani ambacho umejifunza katika siku hizi tatu, kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili na leo siku ya tatu. Ni somo gani ambalo hasa limekutoa mahali pamoja kwenda mahali pengine? Tunaona tulianza na financial levels, tukaona pia somo la Mwalimu Rachel jana, pia apostle akafundisha kuhusiana na nguvu ambayo iko ndani ya mwanamke. Lakini pia leo baba amefundisha ule uwezo wa mwanamke ku, yani ule nguvu ya kupush vitu. Kuna vitu vingi, kulazimisha vitu vitokee. Ni kitu gani ambacho kimekugusa sana katika semina hii hapa? Tuambie popote pale ulipo. Tuambie unasema pia ama umefuatilia semina ukiwa wapi, tutakuja kusoma ujumbe wako. Lakini nikukumbusha kwamba leo tutakuwa na bonge moja la surprise hapa katika studio za Covenant TV. Kwa hiyo usisubutu kusogea mbali na sisi. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu, endelea kushare na kuwashirikisha wengine kwa ajili ya kuendelea kupata hii elimu. Turudi kwenye masomo ambayo yamekuwa yakifundishwa siku hizi za leo. Tunaona wakati huu baba amesimama sana kama mwalimu. Tukitofautisha, nadhani pia ile doctrine inafanya kazi. Safari tuna Linus tunafundishwa na Dr. Apostle Dr. Vincent Mkala. Tunaiona kabisa ile hasira ya kutaka mwanamke avuke, ashinde, atoke, aende. Na tunaona amesimama sana kwenye eneo la uchumi ambalo ni moja kati ya kizuizi kikubwa sana kwenye ulimwengu wa mwanamke. Tunaona mwanamke kuna wakati anaingia kufanya vitendo ambavyo havifai, ni nyuma ya kuwa na shida kwenye uchumi. Tunaona wakati mwingine mwanamke anapitia ukatili mkubwa sana, ni nyuma ya kutokuwa na uchumi. Tutazamie nini baada ya semina hii ya 2021 kwa wanawake, vile ambavyo tumejiona, vile ambavyo tumewaona wanawake wakiwa na hasira, wakiwa na uchungu, wakiomba kwa nguvu sana. Sababu amegusa kwenye moyo. Yo, uchumi ni moyo wa kila kitu. Na semina mwaka huu haijamgusa tu mwanamke, imemgusa tena. Naona kama semina imemfavor sana mwanaume kwa msimu wenu, kwa sababu mwanaume sasa anapata mtu sahihi wa kumsaidia kwenye majukumu, sio yule tena ambaye atakaa hivi abweteke. Na leo amefundisha akasema kwamba kama ulikuwa unaombwa usitoe, ibaki ni ugali na mboga. Tunamwonaje mwanamke baada ya hizi siku nne za transformation katika semina hii ya 16? Mwanamke kwa namna ambavyo tumepata mafundisho mazuri ya baba, tumegundua vitu vingi. Sawa. Na kwangu mimi binafsi niseme kwamba kuna vitu vingi nimevigundua na mafundisho, na yamenifanya sasa niweze tena kuamka zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nimeamka nyuma. Niongeze tena viwango vingine kuamka. Kama nilikuwa kwa mfano mimi ni mfugaji pia wa kuku, nafuga kuku wa mayai, na nilianza
nikapata neema ya kuanzisha mradi wa kuku. Na hivi tunavyozungumza sasa nina kuku karibu 200 na wow. Na imenipa sasa monkari zaidi ya kufikia kama ni ufugaji wa kuku niende kwenye kuku hata 10,000 hata 10,000 na imeona nisiwe na mwisho kwenye mradi wangu, lakini pia nimeona kwamba nitakuwa na ushuhuda mkubwa sana Lioness ijayo kwa sababu ndani yangu kumejawa na hasira. Sio hasira ya kumpiga mtu. Hasira ya yule ya zamani ya kunyonga. Yes. Ni hasira ya kupush vitu viweze kutokea kwenye ulimwengu wangu, viweze kuonekana vile ninavyoviwaza ndani yangu, viweze kuja nje, vionekane kwenye ulimwengu wa mwili, na najua lazima Mungu. Hasira ya kupandisha level, financial levels, zifike zile mahali mwanamke anafanya vitu kwa niaba ya Mungu. Yes. So sacrifice tena kama baba alisema. Kwa hiyo inafika tu mahali kwamba anatakiwa safari wanawake kutoka Munduli. Yes. Tunajua yuko mheshimiwa pale. Yes. Anasema mimi nitatoa costa tatu wanawake Munduli utafika base. Itafika mahali pia chachi takuwa, ukumbi wa chachi takuwa haututoshi kwa sababu naona hasira ya wanawake ikienda kufanya kazi. Tumeanza na wewe. Mungu akupe hiyo tu kuzani 2022 hasira hiyo ikiwa imetenda kazi ndani yako. Kutokea Singida. Tuambie kila ambacho baada sasa ya semina hii ambayo imejaa ukali. Baada ya semina hii ya season ya 16 2022 season ya 17 nikirudi hapa nitakuwa mtu sana. Amen. Kwanza kabisa lazima kushuhudia mambo ya kumiliki na mume, yani inaishia hii season ya 16 2022 na kuja hapa na shuhuda za kumiliki. Na miliki mimi kama usisahau kumfanya awe shahidi. Pastor Eva jana alituambia kwamba sasa hivi akinunua kiwanja Pastor Luo ni shahidi. Atakuwa na saini kama shahidi. Eh, kabisa. Usisahau kumfanya awe shahidi kwa umemtenda. Kwa nitamiliki, nitakuja hapa na shuhuda. Amen. 2022 season ya 17. Lakini pia usisahau kupeleka hizo hasira kwa wanawake wa Singida, kuambukiza hiyo nguvu kwa wanawake wa Singida. Juliet the Lioness. Kwa upande wako semina imekugusa kwa kiwango gani? Somo gani hasa ambalo unaona kama hili lilikuwa ni kwa ajili yangu na hili natakiwa nirudi na majibu 2022 ili doctor aone matunda ya kile ambacho amekifanya 2021? Yani naona masomo yote yamenigusa. Yote yamekugusa. Lakini kuna point ambayo tunasema hii inaondoka nayo ya kulazimisha. Yani kuna jinsi ambavyo nitalazimisha tu mpaka kielewe kwamba anatuona tuko kwenye situation gani wanawake. Yani kuna mwanamke anayetegemea sana, anatamani kumtoa hapo. Kuna mwanamke ambaye amekata tamaa, anatamani kumtoa hapo. Tutatoka. Nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho daktari pia amekizungumza leo kuhusiana na wanawake. Labda tunatazama na wanawake wa aina nyingi na especially mabinti. Tunajua changamoto ya uchumi bado iko kwa mabinti sana. Inakuta mtu anasema, "Ah, mimi acha tu nipate mtu wa kunioa, bwana nipate tu mahali pa kulala na uhakika wa kula inatosha." Wanawake wamekuwa wakipita sana hapo. Lakini ni nyuma ya kushindwa kupush vile vitu, lakini ni nyuma pia ya kushindwa kutambua uwezo ambao Mungu ameweka, kama ambavyo daktari alifundisha jana kwamba kuna uwezo wa kushawishi, kuna uwezo wa kuincubate, kuna uwezo, yani uwezo mkubwa alifundisha jana kwa ndani ya mwanamke. Tuzungumze na huyu mwanamke ambaye sana wanza tu mimi nipate mtu wa kunioa ambaye tu anataka room moja tu, nipate tu mahali pa kulala, nipate tu chakula. Yani mimi kwa hapo nasikia hasira sana kwa sababu yule ambaye anatamani hivyo ni kwamba ufahamu wake umekamatwa. Kifunguliwa kidogo tu. Ilda. Au mabinti. Sina jinsi ambavyo naweza kuachapa. Kwa sababu nini? Wewe unaenda kupoteza magari yako hapo, manyumba yako. Unaenda kulala na mwanaume unampa hatima yako yote. Unarudi hapo wote unarudi umepata shilingi 50,000 for what? Kumbe kuna nguvu unapoenda kukaa na mtu, hata sio kutembea naye basi. Kuna mtu akikaa na wewe anakufyonza. Wewe una magari yako matano, leo umeshaachia mawili. Alafu unakuja kwa baba yetu hapa una gari hata moja. Ni mbaya. Labda ni mwana mheshimiwa unataka kuongeza kitu hapo. Kitu ambacho nataka kukiongeza ambacho baba alizungumzia jana. Power. Yeah. Nguvu ya ziada ambayo iko ndani ya mke.
ukiacha na ukiacha zile milango mitano ya ufahamu, yes. Mungu ametujalia kuwa na mlango wa sita. Kuna kitu nimekigundua jana kwamba kipo ndani yangu ambacho huwa sikijui. Huwa nakiwaza labda nini hichi. Lakini kupitia mafundisho ya baba jana nikagundua kwamba hiyo intuition iko ndani yangu. Lakini wakati mwingine nashindwa kuitumia kwa sababu sijui kwamba ni kitu gani hicho kinafanya application ndani yangu. Mara nyingi unaweza ukasikia kabisa hata ukiwa unatembea njiani kwangu mimi kama labda nitakutana na mtu fulani atakwambia hivi. Na Mungu alivyo ajabu, unakutana naye yule mtu kama ambavyo umesikia ndani, na atakwambia kila ambacho umesikia ndani pia. Na wakati mwingine hata unaweza kumshauri labda tuseme mume, labda usifanye hivi maana mimi hata sisikii ndani yangu. Lakini kwa sababu anaweza akawa haelewi kile unachomwambia akafanya. Lakini mwisho wake anajikuta anaingia kwenye hasara kwa sababu ya kutokutii kila ambacho kipo ndani ya mwanamke. Mimi nikagundua kwamba hiyo kitu inafanya sana kazi ndani yangu, lakini nilikuwa sijui kwamba ni kitu gani hicho. Kwao namshukuru baba wa washindi sana. Hapo hapo. Hapo hapo nataka uzungumze na wanaume, sababu baba alisema jana bina yeye kama yeye pia kuna wakati anaitumia hiyo kutoka kwa mami. Yes. Apostle Gladys, yes, yes. Tunaiona ikifanya kazi. Labda uambie wanaume ambao walikuwa wafahamu kwamba kuna kitu cha tofauti ndani ya mwanamke, waanze sasa kukitafuta na kukifanyia kazi. Lakini pia hiyo haiji wakati kuna ukatili ndani. Yes. Haiji wakati hakuna maelewano ndani. Mm. Kwa kuna namna ambayo mwanaume anatakiwa kuwa karibu na mwanamke wake, ili hiyo kitu ya mke ifanye kazi, na naamini itakuwa ina faida kubwa sana kwa pande zote mbili, kwa upande wa mwanamke na upande wa mwanaume pia. Mimi nafikiri Sister Hilda kwamba ni waombe tu wanaume na baba mahali popote wanaposikiliza Covenant TV, wanaponisikia kwamba wajifunze kukaa vizuri na wamama au na malayonesi. Kwa sababu ndani ya mlayonesi kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu ameweka ndani yake ambacho hakipo ndani ya mwanaume. Okay. Kwa hiyo sasa wajifunze kukaa vizuri, kwa sababu kuna vitu vingi watavuka nyuma ya kutumia hii power iliyoko ndani ya mwanamke. Kama ni ushauri, apokee ushauri. Kwa sababu Sister Hilda, mimi nimeshuhudia kwa wanaume wengi ambao hawataki kuwa akwenda vizuri na wake zao, huwa mara nyingi wanaingia kwenye failure kwa sababu tu anakataa kila ambacho mwanamke anamshauri, anakataa kile ambacho mwanamke Mungu amemuonyesha wakati mwingine, na wanaingia kwenye failure nyingi sana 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 kwa sababu ya kushindwa kutumia hiyo intuition power iliyoko ndani ya mwanamke. Na hayo ndiyo ambayo Mungu amewafanyia wa Lioness katika seminar ya 16 Lioness No More Limit 2021. Na hii ni special edition kuweza kufahamisha kwa uchache sana, kwa sababu kuna mengi. Kama ulipitwa na ndo mara ya kwanza unatutazama, nikuambie kitu kimoja, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, ingia katika ukurasa wetu wa YouTube, andika Covenant TV, utakutana na day 1 mafundisho, day 2 mafundisho na day 3 mafundisho. Kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza, na tumeona wanawake hapo wakiwa na confidence kubwa, na tunaamini kwamba 2022 ukumbi wa Victory Faith hautatosha, kwa sababu kwa hasira ambazo wanawake wameondoka nazo kwa mafundisho ambayo unaoka mefundisha, basi tunaamini shuhuda zitakuwa nyingi kabisa, na kila atakayesikia kuhusu Lioness atatamani kuja kushuhudia ile ambayo Mungu atakuwa ameyatenda kwa Lioness ambao walihudhuria. Haijalishi umehudhuria kupitia Covenant TV, Mungu bado atakufikia huko. Tunakwambia distance is not a barrier. Hii ni special edition ya Lioness No More Limits season ya 16, na umeweza kuwasikia. Mimi niwashukuru sana. Tuonane 2022, kila mtu akija na utele wake. Nilikwambia tutakuja kuwa na surprise, big surprise. Tukirudi hapo tutakuja fahamu surprise yetu ni ipi. Endelea kusubscribe na kushare Covenant TV. Tutarudi.
Keep on watching Covenant TV. Distance is not a barrier. Keep on watching Covenant TV. Distance is not a barrier. Lioness, it is coming out. Na muda umewadia. Habari ni kwamba Lioness, no more limits. Ni kongamano kubwa litakalounganisha watu kutoka sehemu mbalimbali, tukiongozwa na baba wa washindi, Dr. Apostle Vincent Mkala, mwanzilishi wa Lioness Ministry na rais wa Lioness Ministry, President Elizabeth Kimaro. Sijamaliza bado. Atakuwepo mwalimu Rachel Masi, Apostle Gladys, mchungaji Lugambwa kutoka Bukoba, Prophet Dominic Mwinyuka kutoka Morogoro, Prophet Luambano kutoka Dodoma. Watumishi mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania watakuwepo kwenye kongamano hili la kihistoria. Ni kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 12 ya mwezi huu wa 12 mwaka huu 2021. Kila siku kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni, chakula cha mchana na usiku pamoja na malazi vitakuwepo. Wanawake wote kuanzia miaka 15 na kuendelea mnakaribishwa. Lioness No More Limit itafanyika katika ukumbi wa Victory Faith Church, Arusha, Kijenge Mwanama. Na kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia 0785 581 474 au 0784 844 200. Itapendeza sana tukikutana wote. Lioness No More Limits. Nama Afya Tanzania. Nilikwambia tuna surprise. Imekuwa ni semina ya baraka nyingi sana, na kama ambavyo uliweza kuwasikia masimba jike wakiunguruma hapa, lakini tumepata bahati pia ya kukutana na wakina baba ambao wako hapa katika studio zetu, kwa tatuambia kwa ufupi kabisa jinsi ambavyo wameona semina hii. Na kizuri ni kwamba ni wachungaji, yani watumishi wa Mungu. Sasa kama wachungaji watumishi wa Mungu wamekubali, wewe ni nani? Shalom pastors. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Barikiwa sana. Amina. Tunashukuru sana kuwa na ninyi katika seminar ya Lioness. Tunaye Pastor Luo kutokea Dodoma, lakini pia tuna Pastor Elia kutokea Babati. Tulikwambia kwamba distance is not a barrier, lakini tulikwambia kwamba Lioness ni international conference, tunafika nje na ndani ya Tanzania. Karibuni sana. Asante sana. Tunapenda fahamu kutokea kwako Pastor Luo kwamba kwanza kitu gani ambacho kinakuvutia? Tunakuona mara nyingi sana ukihudhuria seminar za Lioness hii, na wakati mwingine pia ukitumika kama mwalimu, na umekuwa ukihudhuria mwanzo mpaka mwisho. Ni kitu gani ambacho kimekuwa kikuvutia kuweza kuhudhuria seminar hizi? Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii. Amen. Ambayo nimeipata leo, lakini
Hebu ngoja niende moja kwa moja kwenye swali ambalo umeniuliza. Nini kichonivutia? Mimi ni product ya Lioness. Wow. Lioness kwangu ni kiongozi. Lioness kwangu ni monitors. Okay. Kwa maana kwa nini nasema hivi kwa sababu 2012 nilipokuja hapa mwezi wa 12. Kwa hiyo nilizaliwa kwenye system, kwenye mfumo wa Lioness. Kwa hiyo kuanzia hapo nimekuwa ni mtoto wa Lioness. Huwa napenda kusema mimi ni mtoto wa Lioness. Wa Lioness. Na kweli 2012. Aha, kwa hiyo ni zao la Lioness. Kabisa. Na mpaka leo umekuwa ukihudhuria kwenye semina hii kubwa kabisa. Kabisa, kabisa. Ni kitu kikubwa ambacho umekuwa ukijifunza kwa sababu tumekuwa tukiona pia wanaume wakisikia kwamba wakina mama wanaitwa mahali kwenda kufundishwa, basi akili zimekuwa zikiwaza kwamba huyu mwanamke anaenda kufundishwa kunitawala, kunidharau, kunipanda kichwani wenyewe wanasema. Upande wako hili limekaaje? Hii ni dhana tu, ni dhana na mtazamo. Unajua kwa kawaida tunasema mwanaume huko mwanzo yeye ametambulika na pengine amepata mafundisho mbalimbali kutambulika kama yeye ni kichwa. Na kama kuwa ni kichwa kwa maana ana utawala kwa mambo yote juu ya mwanamke. Lakini ni dhana tu potofu. Kimsingi kwamba mwanamke na mwanaume wao ni watawala wenza na Mungu. Kwa hiyo yako mengi ambayo ungeweza kujifunza, na wanaume wengi ningewashauri kwamba wapaswa kujua kwamba mwanamke ana nafasi ya utawala kama yeye. Ni swala tu la mikakati kwenye familia na kujitambua kwamba mwanaume ni nani, mwanamke ni nani. Lakini katika utendaji wa kazi wote ni sawa. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura 5. Biblia inasema kwamba Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke akaoita Adamu. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunasema mwanamke na mwanamume ni mtawala. So ni swala tu la kufikiri na kuweza kubadilika katika ulimwengu wa ufahamu. Mwanamke anapaswa ajitambue, lakini mwanamume ajitambue kwa mwanamke ana nafasi ya kuweza kutawala na kuweza kulidi familia. Tumekuwa tukishuhudia mwanamke kipitia katika ukatili mwingi sana. Ndiyo. Na sababu kubwa imekuwa ni mwanaume. Je, ni mwanamke ameshindwa kusimama kwenye nafasi yake au ni mwanaume ameshindwa kutambua nafasi ya mwanamke? Ni kama nilivyosema dada Hida kwamba tatizo liko pale pale mwanzo, mfumo. Mifumo ndio imetuleta hapo tulipo. Tangia mwanzo kabisa mifumo ya maisha. Mwanaume anatambulika kwa ni kichwa na yeye ndio mtawala wa kila kitu. Lakini sivyo, na wengi wamekosa tu ufahamu. Lakini kwa mazingira ambayo yaliopo sasa, mwanamke anapaswa ajitambue. Lakini mwanamume pia anapaswa atambue kwa mwanamke ana nafasi ya kuachiliwa kuwa huru ili aweze kupush swala zima la kimaendeleo kwenye familia. Asante sana Pastor Elias, tarudi tena baadaye. Pastor Elias, kwa upande wako, kwanza shalom kutokea Babati. Shalom. Amen. Turudi pale kwamba ni kweli kwamba mwanaume anachukia mwanamke ambaye ni tegemezi? Kwa kweli mwanaume anachukia sana kwa swala la kuwa mwanamke kuwa ni tegemezi. Anachukia sana, na hiyo ni kitu ambacho wanaume wengi wa lakini huwa hamsemi, ila hawasemi. Na wengine ikifika mahali wanaweza wakasema kabisa kwamba kwa vitendo utaona. Maana unaweza kaomba kitu usipewe kwa wakati. Hii ni dalili tu kuonyesha kwamba mwanaume hapendi kutegemewa na mke au na familia kwa ujumla. Tumeona siku ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, Dr. Apostle Vincent amedeal sana kwenye eneo la kumtoa mwanamke kwenye eneo la uchumi na kujitegemea. Tuwategemea wanawake wa aina gani baada ya semina hii ya Lioness? Asante sana sana. Tunategemea kuona wanawake ambao ni wajasiri, ambao ni mashujaa, ni hodari. Ambao tayari wametengenezwa kwa ajili ya kukimbiza majukumu ya familia pamoja na kuinua uchumi wa familia, hasa kusaidia kwa masuala ya kusomesha watoto, kuinua uchumi wa familia, wanaoweza kujitegemea, ambao ni hitaji ambalo iko ndani ya baba yetu Apostle Vise, kwamba anataka kumfanya mwanamke aweze kujitegemea yeye binafsi bila kumwangalia mwanaume au mtu yeyote. Sawa. Apostle Luke, kuna kitu ambacho Apostle Dr. Vincent alifundisha jana, mlango wa sita ambao uko ndani ya mwanamke. Natamani sana unikupatie nafasi uzungumze na wanaume namna gani ya kuweza kuitambua hii intuition power iliyo kwa mwanamke na kuweza kuitumia kwa faida ya jamii, familia na taifa kwa ujumla. Intuition power, ni kweli Dr. alifundisha subject nzuri sana kwa mwanamke, ana mlango wa ziada.
kwamba mbali ya ile milango mitano ya ufahamu, lakini mwanamke ana mlango mwingine wa sita ambao tunasema ni intuition power. Yes. Na huu nafikiri ni nafasi adimu sasa kwa mwanaume yoyote, whether aliyesikia mafundisho haya ambayo Covenant Daddy aliweza kufundisha kwenye kipindi cha conference, akitumia nafasi hii, fursa hii, na kamruhusu mwanamke kutumia hiyo intuition power, nafasi nyingine au mlango mwingine wa sita, pana maendeleo makubwa sana kwenye ulimwengu wa ufahamu. Na jambo la pili, mwanamke mwenyewe anatakiwa afahamu baada ya kufundishwa, hawa ambao wamehudhuria hiyo conference, kwamba wao wanapaswa kutambua wana nafasi nyingine ya dhahabu. Hapo zamani walikuwa hawajui, lakini sasa wamekuwa wazi, wamejifahamu, so wanaweza kutumia nafasi hii kutumia huu mlango wa sita kwa ajili ya kufanya compensation ya vingi ambavyo vilipotea. Kabisa. Amen. Ni vitu gani ambavyo sasa wanatakiwa kufanya watu kwa pamoja ili kuleta ile nguvu ya kutengeneza na kujenga na kuwa na kizazi ambacho sio tegemezi tena, hakina conflict tena, hakina ukatili tena, pande zote mbili, kwa mwanamke na mwanaume? Kuna mambo mengi ya kufanya kwa sababu tukiongelea ile tunasema kwamba lazima tufahamu kuna mazingira makuu mawili. Ya tunamwangalia mwanamke ambaye tayari ametoka kwenye kichaka na sasa amehudhuria ya mafundisho na ana mume ambaye anajitambua. Lakini upande wa pili pia mwanamume pia ajitambui. Leo tumefundishwa kitu kinachoitwa necessitations. Kitu kama hicho power. Anasema kwamba lazima mwanamke huyu alihudhuria hapa na mwanamume aliyosikia na aliyompa nafasi mke wake kuhudhuria hapo, kwa kutumia hii nafasi ya kupush vitu, panaweza pakaleta balance ya maendeleo. Wow. Kiuchumi, tunaangalia katika kijamii, tunategemea kuwa na product nzuri sana ili kuleta ile balance. Amen. Kwenye maendeleo ya familia. Labda tu nikupatie nafasi pia kuzungumza na mwanaume ambaye alibahatika kumruhusu mke wake kaja kwenye seminar ya 16 ya Lioness. Ni faida gani ambazo tutakuwa ameshazipata mpaka sasa? Hallelujah. Faida ni nyingi sana. Labda niseme tu mwanaume ambaye umemruhusu mke wako kuja kwenye conference season 16 Arusha, mimi niseme tarajia matokeo makubwa sana, hasa kama alikuwa na mwanamke wake anamtegemea zaidi mume wake, safari hii mwanamke hataweza kumtegemea tena mwanaume. Atakuwa na mchango mkubwa sana ku raise familia, ku lead familia, na hata kufikia kwenye destiny iliyo bora sana. Haya ndio matarajio makubwa kabisa. Amen. Labda kwa upande wako pia, Pastor Elia, una kipi cha kuweza kumwambia mwanamke ambaye alihudhuria kwenye semina hii na mwanaume pia ambaye alimruhusu mke wake kuhudhuria kwenye semina hii ya 16? Asante sana Sister Hilda, kwa sababu ni kweli kwa wale ambao walioruhusu wake zao kuhudhuria hii semina ya Lioness ya mwaka 2021 ambayo ni season ya 16, watarajie mabadiliko makubwa. Amen. Na kuona kwamba mwanamke sasa si tegemezi. Mwanamke sasa ni mwenye kukabili majukumu yake, na kama Mungu alivyomkusudia kwamba mwanamke ni msaidizi, atakuwa ni msaidizi kweli. Kama ambavyo Biblia imesema kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba huyu ni msaidizi. Kwa hiyo sasa anakuja msaidizi aliyeandaliwa, aliyetengenezwa, ambaye sasa anakuwa ni msaidizi kwa mume wake na kwa familia. Msaidizi kwa pande zote mbili, upande wa kimwili na upande wa masuala yote ya kiroho. Amen. Tunapokamilisha 2021 Lioness ya 16, ni maandalizi ya Lioness ya 17 2022. Kuna mwanaume ambaye labda alikosa au kuna mwanamke ambaye alikosa kwenye hii, labda tuzungumze na wanaume kuelekea 2022 Lioness ya 17. Kitu gani ambacho ungeweza kumshauri mwanaume? Ningependa kuwashauri wanaume wote popote pale wanaposikiliza kipindi hiki kwamba itakapotokea fursa kama hii tena kwa wakati mwingine labda 2022, basi wawezeshe wanawake wake zao waweze kuhudhuria hii semina, kwa sababu hii imekuwa ni chachu kwa wale waliopo na waliosikia, na tangu walioanza hapa tumeona matunda ya mwanamke aliyetengenezwa. Amen. Neno lako la mwisho, Pastor Luo, pia. Neno langu la mwisho, mimi niseme tu kwamba mwanamke ambaye amehudhuria semina hii, yeye ni zawadi. Amen. Kwa jamii sasa. Kwamba tunatarajia mbali ya wanaume kuwafanya waruhusu wake zao kwenye season ijayo, bali tunatarajia wanawake wenyewe season ijayo watawaleta wanaume kuhudhuria kwenye conference.
Mimi washukuru sana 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 kwa kuweza kuhudhuria kwenye conference na kuyaona yale ambayo Mungu ameyatenda kwa wanawake kwa 2021 chini ya Fondo Alliance Apostle Dr. Vincent Mkala, na tunaamini kabisa wale ambao wanatumika chini yenu watu ambao wamepata neema kubwa na bahati kubwa sana, kwa sababu tayari wako na watu ambao wanaelewa mambo. Kwa hiyo tunaamini kabisa watu wa Dodoma pale Ihumwa, watu wa Babati, tunaenda kuona yale ambao yametokea hapa pia yatafika kule, kwa sababu tuna pasta Eva pale Dodoma, tuna pasta Luo. Kwa hiyo tunaamini watu wa Dodoma ni watu wenye bahati kubwa sana, lakini pia watu wa Babati. Mungu awabariki sana, tutakutana tena 2022. Amen. Asante pia mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Covenant TV online. Asante pia kwa kuweza kutuma ujumbe wako. Asante kwa kusubscribe pamoja na kushare. Asante pia kwa timu nzima ya Covenant TV. Hivi mbona mtakaji kuonekana? Mimi leo nataka niwatambulishe. Mmegoma. Hii ni timu kubwa, utaiona tunapokwenda kumaliza mwaka 2021 na kuingia mwaka 2022. Endelea kusubscribe, kushare. Lakini pia siku ya kesho ni mwisho wa semina yetu, na tunakualika katika kanisa la Victory Faith. Siku ya kesho tutakuwa kuna mahafali makubwa kabisa ya wanafunzi ambao wamehitimu masomo yao ya Biblia hapa. Kutakuwa kuna wageni kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo karibu sana ukumbi wa Victory Faith Kijenge Mwanama, karibu jumba la washindi. Na kwa ambaye hutaweza kufika, basi ibada hiyo na mahafali hayo yatarushwa moja kwa moja kupitia Covenant TV online. Hakikisha kwamba umesubscribe, hakikisha pia umeshare ili kuweza kuwapatia wenzako pia taarifa na neema hiyo ambayo Mungu amekupatia ya kujifunza. Mimi naitwa Hilda Kinabo. Endelea kubaki na Covenant TV kwa sababu hapa ndio nyumba ya kuweza kupata maarifa na ufahamu. Keep on watching Covenant TV. This dance is not a barrier. Lioness, it is coming out! Na muda umewadia. Habari ni kwamba Lioness, no more limits. Kongamano kubwa litakalounganisha watu kutoka sehemu mbalimbali, tukiongozwa na baba wa washindi, Dr. Apostle Vincent Mkala, mwanzilishi wa Lioness Ministry na raisi wa Lioness Ministry, President Elizabeth Kimaro. Sijamaliza bado. Atakuwepo mwalimu Rachel Masi, Apostle Gladys, mchungaji Lugambwa kutoka Bukoba, Prophet Dominic Mwinyuka kutoka Morogoro, Prophet Luambano kutoka Dodoma. Watumishi mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania watakuwepo kwenye kongamano hili la kihistoria. Ni kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 12 ya mwezi huu wa 12 mwaka huu 2021.
moja kila siku kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Chakula cha mchana na usiku pamoja na malazi vitakuwepo. Wanawake wote kuanzia miaka 15 na kuendelea mnakaribishwa. Lioness No More Limit itafanyika katika ukumbi wa Victory Faith Church, Arusha Kijenge Mwanama. Na kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia 0785 581 474 au 0784 842 200. Itapendeza sana. Tukikutana wote, Lioness No More Limits.